kila Jumapili kuanzia saa 5 hadi 7 kamili. Ungana na Yunis mwana wa Deco au kipenda nambari 11 mgongoni. Hivi mambo yanavyokwenda Arsenal kuitandika Manchester City, naamini kwamba ndio ina nafasi nzuri ya kutwaa ligi kuu nchini Uingereza msimu huu. Yunis usijidanganya aisee, nakwambia Manchester City waliteleza tu, lakini mwishowe mtapata kichapo na hakuna kushinda ligi pale. Katika gumzo la spoti mkabala ni Rajab Abdikadir. Sunajua jamani, dalili ya mvua ni mawingu. Hapo nakwambia ni mawingu, lakini bala, nimekukataza hapo hakuna kushinda kombe. Vijana wa Arsene Wenger wanatisha kweli kweli. Aya, usemi wako. Hapa KFM. Wacha ngoma itambe. Hiyo, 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 wacha ngoma.